aina hii shetani ako kila pahali. Nyinyi kwa wale ambao mnasikiza TV na magazeti, mnasikia ati iko mzee mmoja alikuwa anauza kuku zamani, ambaye saa hii ni naibu rais wa nchi ya Kenya, anaitwa William Ruto. Si mnasikia habari ya William Ruto? Yes. Mnasikia ati kuna wanaume wengine wengi, wanaume wakubwa ambao wako na bibi na watoto na wajukuu. Wanaume wale wameenda shule, wamesoma. Badala ya kufanya mkutano ya kupanga vile watashughulikia familia zao, badala ya kupanga mkutano vile watashughulikia wale ambao wamewachagua, ati wanafanya mikutano na ibada ati ya kuzima ndoto ya mtu mmoja anaitwa William Samoei Ruto. Hiyo ni mpango wa shetani. Shetani peke yake ndio ana mazoea ya kusanya watu pamoja ati waende wazime ndoto ya mtu mwingine. Kwa hivyo hao tunawaambia shetani afanye nini? Ashindwe. Shetani afanye nini? Ashindwe. Shetani afanye nini? Ashindwe. Kwa sababu hao wamejaribu kupingana na sisi. Kwa nani ambaye yako karibu na Rais Uhuru Kenyatta? Nani ambaye yako karibu na mamlaka? Nani ambaye yako siji mkubwa kiasi hii? Na mimi naona kwa upinzani huo sisi tumeshindwa. Lakini kwa mambo ya mpangilio ya maendeleo ya wananchi wa Kenya, mambo ya mipangilio ya maisha ya baadaye ya Wakenya, na fikiri hiyo ndio sisi tunataka tubishane na wao. Hiyo ndio ya muhimu zaidi. Si ndio?